Dunia imetawaliwa na mapenzi. Unaweza ukawa mbali na mtu umpendaye, lakini kuna wakati unamiss. Kuna wakati unawaza, nifanye nini? Angalau hata nisikie sauti yake. Unachukua simu yako, unaangalia. Unawaza, nimpigie. Unajaribu kumpigia, lakini unaambiwa simu haipatikani. Unaumia, unajisikia vibaya. Unajawa na mawazo, ufanyeje? Unabaki katika kuwaza. Lakini unahisi kama amekuja kukutembelea. Unamuwao, unafurahi, unakuwa mwenye furaha. Unakuja kushtuka. Kumbe ilikuwa ni mawazo tu. Kumbe hamna. Unabaki moyo unaumia. Chozi linakudondoka.